sina mengi. Just enda tu kwa hiyo channel yangu ya shows, Chams Shows Global, piga subscription hapo, mengi atakukujia. Tunaelimia. Kwako unaona ukilalia mkeka, usife moyo utakuwa wakutesa, eti akuinue bila visa, kama chanda chako pete anavisha, anasema akitenda yeye. Yes, kama kawaida, it's your boy Jose Chams ndani ya Chams Shows Global. My guys, natumaini mko salama, mko chonjo kabisa. Tunashukuru tukwa pa leo, tuangalie 1 2 3. Juzi mmeona tumepiga kitu, tunaendelea tu kusonga. Mimi sina mengi. Just enda tu kwa hiyo channel yangu ya shows, Chams Shows Global, piga subscription hapo, mengi atakukujia. Tunaelimisha, tunafurahisha, tunaburudisha, yani full package one person. Full package one person. Anyway guys, leo I would like us to talk. Ningetaka tuongelee tu story moja pale yenye share happen tu kwa life hapa. Niwaambie tu story fulani ya jamaa fulani alishajaribu kitu tu. Juu life ilikuwa imemsonga, tuone. Wakati mwingine kuna kwa sauti ya Mungu, sawa, wakati mwingine kuna sauti inakwambia fanya kitu utaki kufanya. Wakati mwingine mambo inakuwa Anyway, sawa. So kuna huyu jamaa. Kuna jamaa ako pale manyumbani pale ushago. Amepolea tu ushago kama kawaida, ametulia, ana mambo mingi. Kazi hakuna, ushago ni kuhasulu. Yeye kipi kamwambia, wewe ndugu yangu, pale Nairobi watu wanapiga kibarua kishenzi, wanafanya kazi kishenzi, wanapata pesa. Pale Nairobi ukifika unaweza kufanya kazi ya mjengo, unaweza fanya kazi ya kuchotea watu maji, unaweza kuwa kiateka. Lakini kwa rafiki yangu kiateka, huyu jamaa anapata tu. Unaambia buda, niko na pesa, mwisho wa mwezi jamaa anakuwa tajiri kisha sijui wewe uchezaji. Makiateka kwa pesa. Mwezi jo, wewe kiateka wangu. Anyway. So, huyu jamaa akapanda gari. Marafiki yake, wewe tukuja tupatane Nairobi, I lost you for the first time, tutaishi pamoja, tutafuta asuli yako. Ye jamaa kama kawaida kajipanga-panga, akaaga bibi yake, familia, akamwambia sasa naingia Nairobi, naingia kwenda kutafuta maisha. Naingia Nairobi naenda kupanga maisha. Jamaa yangu bila shaka kapanda tu matatu kama kawaida. Matatu ikamweka pale Nairobi country bus. Kutoka country bus akaingia mtaa, ilikuwa ni mtaa ya Mathare. Kaingia pale Mathare, wakakutana na best yake, wakaishi vizuri, kaanza kutafuta hustle. Sasa kama unajua kazi yenye alianza nayo ni kazi ya mjengo jamani, na kazi ya mjengo iko na mambo mingi. Kazi ya mjengo, kama for example unaonanga wasi wamejenga, unajenga huku sides wamejenga na mabao hivi, huyu jamaa anatembelea hapo juu na wheelbarrow. Ukiangalia chini ni hatari sana, ni barabara hiyo, barabara maybe magari zinapita. Sini nini unapata chini, huo msee akiweza teleza kidogo goge chini, mambo yake garage. So jamaa wangu amefika Nairobi, bishi yake amemost, amemuingiza kwa shughuli ya kazi ya mjengo. Jamaa wangu ni Mkristo, jamaa wangu anaenda kanisani watu wa Sunday anaenda, yani the guy, jamaa mwenye anaamini Mungu yupo, ni jamaa mwenye anaabudu, si mtu tu wa kawaida. So ya kaingia kwenye shughuli. Wiki ya kwanza wakapiga kazi vizuri, ni contract ya kwanza ikaisha vizuri, pesa
Natunua nyumbani wazazi pesa kwa watumia. Sasa kuna siku moja. Oh, kwa ile shughuli wamepata nyumba fulani pale. Pale tao. Pata shughuli fulani hapo tao sasa. Kapata mahali walikuwa wanajenga. Mbwa yenyewe ukiangalia chini ni highway. Magari pale zinapita teketeke kishenzi, but hiyo nyumba iko kwa barabara kabisa inafaa ijengwe. Ukiangusha ka kitu hivi kaenda kwa nguo kwa nguo juu ya zile gari zinapita. Jamaa wangu ameanza kujenga. Amepanda hiyo shughuli pale. Kazi yake ni kutembeza mchanga kwa hiyo barabara. Kwa hiyo hizo mbao wamejenga side ya barabara pale na mchanga na trolley. Kuzitembeza tembeza pale na trolley. Si trolley ni dango aje hii wheelbarrow. Mara sasa wheelbarrow na ndio. Nina tuni sai wheelbarrow ya. So nile tu kusukuma wheelbarrow pale na nile kusukuma wheelbarrow anapita. Pita ukiangalia chini pale magari zinapita mbio sana pale magari zinapita mbio sana. Chini ya barabara lakini yule jamaa yani anajituma tu ana risk. Sasa kwa bahati mbaya tu. Hii ni bahati mbaya. Huyu yule jamaa anajikaza ni bahati mbaya tu. Akateleza. Jamaa akateleza. Unajua nimekwambia nini? Nimekwambia pale highway. Pale ni highway. Magari zinapita kupita. Yaani unapata ndio hiyo gari ya kidora iko pale kwa 120 km per hour. So V8 ndio huyo. Lori ya meza ndo hiyo, sijui nini, kanta, sisi shiti zote zinapita pale. We. Chama yangu, akateleza. Na kuteleza, ni kuanguka. Kuanguka jama yangu, akaenda kuanguka, akaenda kuanguka chini, bati zuri, kulikuwa zile waya za... Ile kuna zile waya unaonanga zimepita pale, kuna wale watu wa internet wanaweka waya zao, watu wa stima wameka waya zao, watu wa Kenya Power wameka waya zao. Ule jamaa yeye akitembea pale, unajua wazee kwa kazi wanavaa na magloves, nini wamevaa magloves. So huyu jamaa amejiami, amejikinga vizuri, lakini ameteleza. Ni kuanguka anafanya nini? Ni kuanguka anaanguka. Na huyo jamaa yangu ameteleza, ameanguka. Kana kuanguka kwanza alianguka kwa zile waya, akajishikilia hip. Akasikia sasa ni kuanguka, nilikuwa naanguka lakini nimejishikilia mahali. Na usisahau nimekuambia magari hapa chini zinachafuka kuchafuka, zinapita teke kishenzi. Magari zinapita kupita yake, yani magari pale hakuna kustop. Jamaa wangu akajishikilia waya. Akajishikilia waya pale huko. Ameshika na mikono mbili. Anasema Mungu wangu, sasa nimejishikilia, sasa nitafanya nini jamani. The Mungu anajishikilia kama unachoka. Kitambo watu wengine huko realize. Huyu jamaa alianguka, ilikuwa ishachukua muda jamaa ameshachoka. Hai, jamaa akaanza kusikia sauti namwambia achilia. Huko mimi si sawa jamaa wangu pale mwanzoni, nimekwambia jamaa wangu ni Mkristo, jamaa wangu kwa kanisa. Kwa hivyo natumaini ilikuwa ni roho ya Mungu ilikuwa inamwangalisha, sijui. Nakusikia achilia jamaa. Mikono ikachoka, akachilia mkono mmoja. Puh! Watu huko chini wakapiga duru. Yeah! Anajiachilia. Yeah! Anaenda kujua. Yeah! Ndio huyo. Jamaa akasikia sauti nyingine namwambia achilia. Amebaki na mkono mmoja ni ameshikilia, na anasikia sauti ikimwambia achilia. Achilia. Kishenzi jamaa akasema, "Woi. Liwe liwalo. Kwani iko nini?" Jamaa akaachilia. Hey, kila mtu akashtuka. Sasa pale ni masekunde tu. Jamaa ndio anapepea. Waenda kulani chini tu kwa lami, lori ya gondoro ndio hiyo. Gori lori ya mattress ndio hiyo inapita, jamaa kalala tu. Ha. We. Hey. Jamaa amejiachilia. Roho imemuongelesha ikamwambia achilia, lakini jamaa wakati ameachilia ameenda kulandi wapi? Ameenda kulandi kwa lori ya gondoro. Jamaa kwanza atakapata usingizi. Jamaa akapata usingizi kwanza akaenda. Akienda kwa Mungu akasikia, "Hey, jamani Mungu wangu, hata niko maishani vizuri bwana, sijaumia, sijasikia kitu yote, lakini roho wa Mungu ameniongelesha."
Nilikuwa jamaa wakati alikuwa anasikia chilia kwa kichwa kimwambia chilia. Alikuwa chilia ama hivi aliwaacha. Akaendelea kushikilia pale angeangukia apite na msawa V8. Msawa V8 apite na yeye. Lakini wakati alisikia tu ina soul inamuongelesha na mwambia release. Achilia. Jamaa aliachilia immediately pa. Na kalala kwenye mattress, mwisho yake ikasonga. Hii story yangu iko na lesson ndugu yangu. Si eti nilikuwa napiga tu story tu. Wakati mwingine inakuanga uko kwa ngori. Uko kwa mambo unasikia yenyewe hii mambo inakuwa ngumu, lakini kuna ile sauti inakwambia ndugu yangu fanya hivi. Changamkia hii kitu. Jiondoe kwa hii ngori. Tamka hii neno, mambo itakuwa sawa, lakini wewe nyamaza. Nitasema hivi mambo yangu yaende mrama. Nitasema hivi sijui nini nishughulikie sijui nini, lakini sema tu. As far as unasikia ni neno, ni roho anakuongelesha. Roho ndio anaongea. Wewe fanya nini? Achilia. Achilia. Maybe utaachilia and it will land you to the safest side of your life. It will land to make you land safely. It will relieve you all your stresses. Yani uweze leo. Leo tu. Sasa kama mimi for example, niko hapa nilikuwa naogopa kufungua kama hii channel yao. Kitu inaambia fungua hii channel wewe, fungua hii channel